Cinzia. Haujaangalia vizuri sababu jana tu mimi ndio nimeleta chakula ndani. Unaboa. Sababu ndio kujipanga vizuri ndani. Wewe ufike msee. Eti apige msee. Sisi tutumie. Kama ni kazi ya bwizi, kama ni ujambazi kupiga piga watu kule wanyanganya vyao, tutaangalia huko tutasikia habari. Sawa sawa mama, ongea na ndugu yangu. Sawa, kuja kuniuliza kaka kiko wapi. Ndio, lakini usiwahi kuambia baba. Tutajipanga aje kwa sababu tuvamie lile eneo. Usiende mbali. Wiki mbili sasa sijaona mzigo wote hapa.